Tunasema msingi dhabiti wa familia. Msingi dhabiti wa familia. Jana tuliweza kuangalia tukaona kwamba kuna vitu ambavyo watu wanaita familia, lakini si familia. Tukatambua familia ya kimbingu, jinsi Mungu alipanga ni mume na mke waweze kuwa mwili mmoja, basi waijenge familia. Mara nyingi unaponunua simu, radio au TV, kuna kitu pale ndani inaitwa manual. Manual ambayo ni inakupa mwongozo jinsi ya kutumia kile kifaa au ile mashini. Hivyo basi, kutokana na mkono wa Muumba alipoiumba familia, basi hakuwa na budi ya kupatia mwanadamu manual ya kuweza kuiongoza familia hii. Ni kweli kwamba watu wamesoma mashauri na wamesema kwamba wao wanaelewa mambo mengi, hivyo basi wanaweza toa ushauri kwa familia, lakini ni venye unaweza kuta daktari ambaye anavuta sigara anakushauri mambo ya afya. Kidogo inatatiza. Daktari huyu mlevi anakupaje mwongozo wa mambo ya afya ili hali yeye mwenyewe haelewi? Vipindi vilivyotangulia jana ukisema kwamba tungependa kujua ukweli. Ukweli wa kitu katika hadhi yake tekelezi. Hivyo ni kusema ukitaka kujua mambo mazuri na muhimu ya familia, basi muulize muumbaji wa familia, na ametupa manual katika maandiko. Nashangaa unapoenda driving school, utasoma vitabu, uwekwe kwa bodi uendeshe, kabla upewe license ya kuendesha gari. Ili uweze kudhibiti barabara lazima usome, na askari akikusimamisha na kuuliza license, na ukiwa na license atakuonyesha kweli inabidhibitisha kweli wewe ulisoma. Ili watu wafuzu kufanya mambo fulani wanasoma, madaktari wanasoma miaka 6, 7, yani wanasomea mambo ya ulimwengu huu. Lakini cha kushangaza ni kwamba ukienda kwa attorney kuuliza cheti cha ndoa, hata hana maswali mengi, yani anakupa tu, kwa sababu hana ufahamu wa mambo haya, hana ufahamu wa mambo ya familia. Kwa hivyo hata japokuwa serikali inaanza kuweka vigezo na misingi ya familia, haielewi. It is hijacking God's agenda. Wana hijack mambo ya Mungu kwa sababu hawana elimu yoyote ya familia. Hivyo basi, jioni hii tungependa kujua msingi dhabiti wa familia ni upi? Na tutaelekea kwa manual ambayo ndio muumbaji wa familia ama mwanzilishi wa familia ametupa iweze kutuelekeza. Kwa ni kusema kwamba dunia hii inajali sana barabara zake kuliko familia. Serikali inajali sana masomo kuliko familia. Yani watu wanajali sana magari yao kuliko familia. Kwa nini unaweza kaa na gari yako miaka mingi lakini familia inakushinda kukaa naye? Yani mtu ana gari miaka 6, 7 lakini familia miezi 2, 3 hana. Familia haijengwi kwa hisia. Familia haijengwi kwa kitu mnaita mapenzi. Bwana asifiwe. Ushapendo? Ushapendo, lakini ukipendwa unasikiaje? Lakini ajabu ni kwamba aliyekupenda leo kesho hakupendi, anakuchukia. Kwa hivyo kuna uwezekano familia haijengwi kwa mapenzi au hisia tu. Inajengwa kwa msingi dhabiti wa maandiko. Mwenye alipanga familia basi anataka kutupa mwongozo jioni hii. Mithali, sijui kama kuna msomaji. Twende moja kwa moja Mithali 24:3 hadi 5. Hapo ndipo mada yetu inaning'inia jioni ya leo. Mithali 24:3 hadi 5.
inasema, aha, kwa hekima nyumba hujengwa. Tulia. Kwa hekima nyumba hujengwa. Twende. Nayo kwa njia ya ufahamu huimarishwa. Na kwa njia ya ufahamu huimarishwa. Twende. Kwa njia ya maarifa vyumba vyake hujazwa vitu vya thamani na vya kupendeza. Tulia. Kuna mambo matatu. Leo sijui jamani kama utasherehesha mambo matatu. Mwalimu wa injili jana alisema kuna mambo mangapi? Matatu. Wa unabii akasema kuna mambo mangapi? Matatu. Nami nasema kuna mambo mangapi? Naomba uregelee aya hiyo. Soma tena. Kuanzia ya tatu, tuko pale tatu. Kwa hekima nyumba hujengwa. Hekima, tulia. Hekima ni nini? Hekima ni nini wapendwa? Ni kweli kwamba ulimwengu huu au familia zetu hizi jamani, si shetani anayezisambaratisha, hapana. Mara nyingi tumemlenga shetani vidole ili hali ni ujinga wetu. Nimesema nini? Sasa wewe kama hujasoma, hauna maarifa yote kuhusu familia, umeingia kwa familia, sasa ni ujinga au ni shetani? Ujinga. Kwa hekima na maarifa. Soma hiyo haya tumaliza alafu tuendelee. Naanza tena. Anza tena. Kwa hekima nyumba hujengwa. Tulia, muulize mwenzako kuna hekima? Kuna hekima? Kidogo hiyo inakuwa ngumu, msinielewe vibaya. Kwa sababu hekima hii huja vipi? Ni lazima uwe mtu wa kusoma, wa kuelewa taasisi hii ya kimbingu inaendeshwa vipi, ilianza vipi, mwenyewe anahitaji tuihandle vipi. Twende, endelea. Nayo kwa njia ya ufahamu huimarishwa. Kwa njia ya ufahamu huimarishwa. Na kwa njia ya maarifa vyumba vyake hujazwa vitu vya thamani na vya kupendeza. Neno la Bwana linasema kwamba watu wangu wanaangamia kwa kufanya nini? Kwa kukosa nini? Maarifa. Hivyo ni kusema kwamba kuna uwezekano familia yako inasambaratishwa kwa sababu wewe umekuwa mpumbafu. Si eti kwamba ni shetani, kwa sababu labda uliingia kwa ndoa kwa hisia, au ukaona urembo, au ukafikiria unapenda, lakini haujatia bidii kutafuta na kusoma manual ya mwenye taasisi hii ambaye ni Mungu Mwenyezi. Amekupa Biblia uweze kupata kwayo hekima jinsi ya kusimamisha familia. Unaenda kwa kansela, anasema atakushauri, unajua ati huyu bibi amenishangaza, na huyo kansela unayemwendea ako kwa ndoa ya 5. Sasa ana ufahamu gani na maarifa gani juu ya familia? Kwa sababu ukweli ni kwamba ndoa, it's a natural thing, ni jambo ambalo Bwana aliumba, ambalo linasimamishwa kwa kutegemea maadili na misingi ya aliyeiumba, si hekima ya mwanadamu. Na ndoa, ili ufaulu katika ndoa, kuna mambo katika ndoa uhitaji kufundishwa. Nature, hali ya asili inatangaza tu kweli ndoa yafai ikae hivi, asili. Kwa mfano, ushaona wanyama wawili wanahitaji kuambiwa jinsi ya kuishi. Wanyama wa msituni, a male and female. Who teaches them how to mate? Nani anawafundisha? Ukweli ni kwamba ukiona mwanaume mzee, mzee wangu, kweli asili inatangaza kwamba a man does not have an inlet, he only has an outlet. Si ni kweli?
Nature dictates that. Sasa wewe unaanza kufundishwa, unaambiwa no, you see we have our rights, you know there's a human rights and family rights. What is that? Muumbaji anatupa mambo matatu ya kusimamisha familia. Ili familia isimame, you must be deliberate. Lazima uamue kusoma na kuwa na hekima na maarifa na ufahamu kuhusu familia. Lazima ufanye uamuzi mwenyewe. Si jambo la kubahatisha. Na kabla uingie kwa ndoa, do your homework. Fanya kazi, soma, jiandae. Watu wanakutana leo, kesho wameoana. Aje sasa? Yani mumepatana na mukapendana na mumeoana. Hivyo ndio kusema nini? Kama hata certificate tu, practice kazi ndogo ndogo unasoma. Mambo ya dunia hii ya kujenga unasoma. Ya udaktari unasoma. Ya kufundisha unasoma. Mbona udhalalishe taasisi ya kipekee ambayo ni ndoa? Yani unaingia tu. Aje? Yani unaingia tu. Mnakutana na mtu barabarani kwa gari, unaitwa nani, you exchange numbers, kesho ati amekuwa bibi. Aje? Mambo ni matatu katika kufaulu katika ndoa. Hekima, Waingereza wanasema wisdom, understanding and knowledge. Hivyo ni kusema knowledge ni information. Soma, elewa. That is knowledge. Soma. Jua mambo mengi kuhusu familia. Jua mambo mengi kuhusu mwanaume au mwanamke. Soma. Alafu understanding ni tafakari mambo haya unayosoma. Unajua kuna watu wanasoma tu. Lakini ukishasoma ya tafakari. Ni ya maana. Yana manufaa gani? Alafu wisdom ni application ya yale uliyoyasoma. Nimetangulia kwa kusema kuna daktari huyu ambaye ni mlevi. Tuko pamoja lakini? Sasa na anaelewa tabu yote ya sigara, ya ulevi, lakini yeye ni na ni daktari? Mwenyezi Mungu anadhamini familia kiasi ya kwamba hata katika wana wa Israeli walipotanga mbali, Mungu alikuwa akisema toa kafara kwa niaba ya familia yako. Ana value family. He values family. Na kafara ni tolewe kwa niaba ya nini? Familia. Kwa hivyo wapenzi, lazima uamue kuelewa familia hii utaitunza namna gani au utaingia namna gani. Ni hatia watu wanapooana pasipo ushauri na mafundisho katika familia. Na tumekubaliana kwamba serikali hawezi kukupa mwongozo wa familia. Kwa sababu gani? Haijali kwa Atoni utaenda leo na kesho una cheti. Kwa sababu haielewi familia. Mambo ni matatu. Familia haijengi kwa hisia tu au kwa kusema ninapenda au nimeona. Na tumeamua kwamba jinsi watu wa Mungu wanaangamia kukosa nini? Maarifa. Napenda kusisitiza hekima. Tunatafuta hekima kwa mambo mengine, lakini mbona tusitafute hekima kwa mambo ya mbingu? Suleimani anasema nini? Rudi pale Proverbs 4:7. Kuna kitu anasema pale. Mithali hiyo 4:7. Yani mbingu inatushauri kwamba afadhali uuze vitu vyote lakini utafute hekima jinsi ya kumudu familia. Soma. Inasema Mithali 4:7 sema. Hekima ni bora kuliko vitu vyote.
hekima ni bora kuliko vitu vyote. Kwa hiyo jipe hekima, hata ikikugharimu vyote ulivyo navyo. Naomba urudie ili msikilizaji aelewe. Hata ikikugharimu nini? Vitu vyote. Naomba uregelee aya hiyo, inasemaje? Hekima ni bora kuliko vitu vyote. Hekima ni bora kuliko vitu vyote. Kuliko vitu vyote. Ya wasikilizaji, nimesema nini? Kuliko vitu vyote. Ati hekima ni bora kuliko gari? Hapana. Hekima ni bora kuliko nini? Vitu vyote. Kwa hiyo jipe hekima, hata ikikugharimu vyote ulivyo navyo, pata ufahamu. Bwana asifiwe. Amen. Hekima ni bora. Nashangaa, unajua dunia hii ni ya ajabu. Watu wakimaliza masomo ambayo ni ya ulimwengu huu tu, wanatupa vitabu, hawajali kusoma. Na hata town kukikuwa na robbery, hizi mbio zinakuanga vurumai hii ya wanasiasa nini hii. Hebu niwaambie, hakuna mtu amewahi iba kwa bookshop. Nobody will rob a bookshop. Watakimbilia viatu, TV, friji. Nobody will rob a bookshop. Hakuna mtu atatafuta Biblia. Ni kweli? Lakini maandiko inasema hata ikikugharimu vitu vyote, tafuta nini? Hekima. Ndoa is an expensive thing. Familia ni jambo la gharama kubwa ambalo ni hatia kuingia pasipo hekima. Pole tu, usiambie mtu, lakini uliza tu pole. Ili kugharimu nini kuingia katika ndoa yako? Juzi tulisema kwamba wengine walienda supermarket hawakurudi. Yaani umeolewa tu, yaani hivyo tu. Na kwa sababu Mungu bado anakujali, ukiwa pale ndani, there is no rocket science. Tafuta hekima, soma, mtegemee Mungu. Ndoa ni ya dhamana sana kuliko vitu vyote. Nimesema ndoa ni ya kale kuliko kanisa. Mimi kama mchungaji ninasema hivi: nikiwa na tatizo kwangu na familia, au mke wangu akinihitaji na washiriki wananihitaji kanisani, labda kuna mgonjwa, kuna uwezekano kunaweza kuwa na matanga pale kanisani, kwa sababu familia ndiyo ya kwanza. Familia ndiyo ya kwanza, si kanisa, ni familia. Inatatiza kuona kwamba hata missionaries waliokuja Afrika ukisema kwamba sisi tunajua neno la Mungu, tunawaletea wengi walipoteza familia. Na mbingu inasema wazi kwamba unajua Mungu ni wa ajabu. Anatufunulia mambo haya katika maandiko na labda hatuoni. Maandiko inasema Waefeso 5:25. Kuna mtu anayependa kanisa na kuna mtu yafaa apende mke wake. Sasa wewe umesema wewe kila siku uko kanisani mpaka umesahau kwamba una familia. Soma Waefeso 5:25. Inasemaje? Ninyi waume wapendeni wake zenu. Kama vile Kristo alivyolipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake. Tulia. Mke wa Kristo ni nini? Kanisa. Lakini mke wako ni nini? Mke wa mume ni nani? Mke wa. Ushauri ni waume wapendeni wake zenu. Sasa wewe unasema unapenda kanisa, wewe unataka kucommit adultery. Mbona unangangana na kanisa? Wewe penda kwanza mke wako, kwa sababu chimbuko la hekima yote na maadili yote na sifa zote zinaanzia wapi? Nyumbani. Wewe ndo mchungaji, wewe ndo mama kanisa. Uko kanisani Monday to Monday, asubuhi na jioni kanisa. Sawa? Na unaacha mke analaani, mke anatatizika, wewe unaenda nakuja sema Bwana asifiwe.
taasisi ya dhamana chini ya mbingu ni familia. Sibu ya mchana jioni ya leo, kusudi langu ni tukumbushane kwamba Mungu akapeana manual, kwa sababu yeye ndiye aliyeumba familia, na akapeana manual ambayo ndiyo maandiko, na anasema kwamba waume wapendeni wake zenu jinsi Kristo alivyopenda nini? Kanisa. Sasa yeye alipenda kanisa, akafa kwa ajili ya kanisa. Wewe mpenda mke wako, kwa sababu kama familia ndiyo imesitiri na mambo yako sawa, kanisa itakuwa sawa, jamii itakuwa sawa, nchi itakuwa sawa. Tatizo tulio nao Kenya hii na dunia nzima si uchumi, si corruption, Jamani, tusijenge jela na kupatia polisi bunduki nyingi, askari walinde. Hakuna. Shida ni familia. Shida ni wapi? Kwa sababu picha ya serikali inaonyesha ni familia za aina gani zilizoko ndani ya serikali hiyo. Shida ya kanisa inaonyesha ni familia za aina gani. Kwa hivyo we need to, kama wachungaji, I think we need to appeal to the government to give us a fund. Itengeneze fund ya kujenga familia. Because once the family is okay, taasisi zote zitakuwa sawa. Kuna fund kama hiyo? Wafanyikazi wa serikali mnaosikia sauti hii, we need a fund as pastors ya kujenga familia na kukanza vijana kabla waolewe na kuwashauri zaidi na kurehabilitate zile familia ambazo zina shida, kwa sababu mara familia ikifaulu, nje itafaulu. Nje itafaulu. Malizia kwa kusema hivi, Bwana anatupenda upeo, na anasema kwamba anakuja upesi, na nia yake ya kukuja ni akuje kuokoa familia. Ndiye anakuja kuchukua kanisa lake, na kanisa hili walioko ndani ni watu gani? Ni familia. Jua tunapoomba sala la Bwana unasema, thy kingdom come, our Father who art in heaven, thy kingdom. Now ufalme, hivi ni kusema kwamba ufalme ulioko mbinguni ndio ulipanga mambo ya familia. Basi tulipotiwa hapa duniani, sisi we belong to the kingdom ya mbinguni. Sisi ni wa mbinguni, sisi si wa duniani. Na huko mbinguni kuna maadili kabambe ya jamii. Kwa hivyo tu katika nchi ya ugeni, na ndio maana anakuja upesi kutuchukua huko kwetu, kwa sababu sisi ni mabalozi tu hapa. Huko kwetu unafanyaje mapenzi nje ya ndoa? Huko ni hatia, lakini hapa ni right. Ni kweli tumeanza kuhalalisha na kutafuta mbinu za kuhalalisha jambo hili la kufanya mapenzi nje ya ndoa, lakini kule ni hatia. Kwa hivyo kama wewe unaenda huko, ama kama wewe ni wa huko, jamani, jua hiyo manual ya familia haikubali. Wenyeji wa mbinguni wanafahamu kwamba ndoa za ajabu ajabu. Jana tulisema ndoa za mume na wake wengi. Nikakumbushwa kwamba kuna hata siku hizi wanawake wameamua mume mmoja hawatoshi. Hii inafanyika hapa Kenya. Yaani mwanamke mmoja ana wanaume 3 4. Yaani ameona yeye sasa ndio yeye ndio gwiji. Habari zenu lakini naamini wanawake kama hao hawako hapa. Yaani mwanamke tu mmoja ana mume wake, lakini hamtoshelezi. Anasema hapana, nahitaji wanaume 3 4. Sijui kama sikia wengine nasema siku hizi wamekula mkombero ama na mshebebe, nguvu imekuwa mingi. Kwa hivyo kule kwetu ni mwanamke mmoja na mume mmoja. Kwa hivyo serikali haitatuelekeza jinsi ya kutunza familia.
ni familia ielekeze serikali jinsi ya kuishi, kwa sababu taasisi ya kipekee ni familia. Napenda kukumaliza kwa kusema hivi: Bwana anatupenda sana na ameona atufunulie mambo haya, atukumbushe kwamba pasipo familia hata wacha kwenda kanisani, sababu haikusaidii. Wewe kama ni mchungaji na familia yako ina matatizo, tengeneza nyumbani kwanza. Dunia inasema kwamba we don't want to hear your sermon, we want to see it. Kwa Kiswahili nasemaje? Hatuhitaji kusikia mahubiri yako, tunahitaji kuyaona. Rudia fungu lile tulianza nalo tumalize. Tulikuwa na mambo matatu tu na ilikuwa ya msingi. Ilikuwa Mithali 24 fungu ni la 3 hadi la 5, ambalo linasemaje? Kwa hekima nyumba ujengwa, nayo. Andika mambo hayo kwa sababu na utayafakari. Enda soma katika lugha yoyote unayoifahamu vema. Kwa hekima nyumba ufanya nini? Ujengwa. Nayo kwa njia ya ufahamu uimarishwa. Ndio. Endelea. Kwa njia ya maarifa vyumba vyake ujazwa vitu vya thamani na vya kupendeza. Kweli? Mtu mwenye hekima ana uwezo mkubwa. Mtu mwenye hekima ana uwezo mkubwa. Naye mtu mwenye maarifa uongeza nguvu. Asante. Tuli hapo. Nilipokuwa nikiangalia jambo hili familia au nyumba katika lugha asili ya maandiko, nikatambua kwamba familia au nyumba inamaanisha uzao. Halo? Inamaanisha nini? Nashangaa kuna familia ambazo nashangaa kama zinaweza leta uzao. Kama familia ulio nayo ni zile ambazo tulisherehesha jana, wale waliokuwa hapa, muma ameoa mwanaume mwenzake, muka ameoa mke mwenzake, sijui kijana ameoa mshosho yake. Kama hiyo familia haiwezi leta uzao, basi hiyo si familia. Wapenzi, hekima, maarifa na ufahamu na haiji kwa kupata roho. Unajua huyu msichana ni mzuri, anaongea kwa lugha, anaweza kuwa bibi. Kwa sababu Roho wa Mungu atawakumbusha yale mtaka kuwa mmeyafahamu, hata waonyesha, atawafundisha, atawakumbusha. Kwa hivyo she is born again, ameolewa, ameokoka, anampenda Yesu, kwa hivyo mtaoana tu. Hekima, maarifa inahitajika kwa familia, ndipo familia iweze kusimama. Na Bwana amekupa jioni hii nafasi ya kusikia kwamba elekea kwa maandiko, soma. Kuna ujumbe mwingi wa Biblia, kuna ujumbe mwingi kwa maandiko, si TikTok. Nasikia watu wanaongea mambo ya familia kwa gari, sijui Kiss FM, sijui nini, sijui familia, wengine hawana familia. Wengine maisha yao ya kifamilia ni ajabu. Wao ndio wanakushauri, sijui wako TikTok, sijui wako wapi. Elekea kwa maandiko na utapata msingi thabiti. Vijana wanaosikia sauti hii, kabla ufanye uamuzi, soma. Tafuta ushauri wa maandiko. Kama ni lazima utafute ushauri wa wachungaji, angalia familia zao, wawe watu ambao ni mfano kabambe wa kukuelekeza katika njia ya haki. Na viongozi wa dini mnaosikia sauti hii,
pendeni wake zenu. Jinsi Kristo alipopenda kanisa la, na maandiko yanasema Kristo alipenda kanisa mpaka akalifia. Hebu nimalize kwa swali hii. Huyo mumeo anaweza kukutetea kiasi ya kwamba kufie? Okay. Na huyo mke je? Hebu niweke swali hili rahisi. Ukipewa nafasi ya kuolewa tena ama kuoa tena, utamuoa huyo uliye naye? Utaolewa na yule uliye naye? Bwana ana nia ya kurekebisha familia hizo, na atarekebisha kwa njia hii: hekima na maarifa na ufahamu. Tafuteni haya mfaulu. Na maandiko imesema hata kama ni kwa kuuza vyote mlivyo navyo, ndipo familia isimame, kwa sababu mara familia itakaposimama mambo yote ni shwari. Bwana awabariki. Nitawasihi muweze kusimama tuombe, ndipo tuweze kumaliza. Sikose, kesho tuna nia ya kuendeleza mafundisho haya. Tutaangalia vigezo na misingi tofauti tofauti na nguzo tofauti ambazo zi katika familia, ambazo kwazo utafaulu. Kwa hivyo kama wewe uko kwa familia na unanuia kuingia kwa familia, usikose vipindi hiki. Tutaendelea hatua kwa hatua, tujue kama umeingia katika familia hii. Labda uliingia bila mpango, bali na kusoma changamoto zinazopatikana pale tutazishughulikia vipi. Lakini kwa sasa kuna mambo matatu: hekima, maarifa na ufahamu. Mtakatifu Baba na Mungu wetu, unatupenda upeo, ndo maana mara kwa mara unatukumbusha unayotaka tuyatekeleze katika jamii zetu. Na kama tumejikwaa na kuanguka, bado tuna nafasi ya kusimama na kuenenda jinsi mapenzi yako yalivyo. Wote ambao wamesikia sauti hii, tupe kiu cha neno lako, tupe kiu cha hekima, maarifa na ufahamu, ili tuweze kufahamu misingi hii thabiti ya familia. Zidi kunena nasi, ponya familia ambazo zinaugua, imarisha imani yetu, na zaidi ya yote zidi kutuandaa kwa ajili ya umilele, ili utakapouliza iwapi familia ndogo niliyokukirimu, sote kwa furaha tushuhudie hii ndio kundi ndogo ulilonipa. Mapenzi yako yatimizwe leo na milele zote. Zidi kunena nasi katika vipindi vilivyosalia, na ni katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen.